ukitaka kuwaibia watu saa nyingine ni kuwapumbaza na kuwafanya wagombane wao kwa wao. Mimi niko CHADEMA, mimi niko CCM. Ulipozaliwa wala hukua na chama. Ni waombe wa Tanzania tubadilike, tufocus katika mambo ya maendeleo ya nchi yetu, tutajirike. Sisi hapa hatukutakiwa tuwe hivi. Mimi niko serikalini, ninawaambia ndugu zangu ukweli, tumeibiwa mno. Na majizi mengine yalikuwa ndani ya serikali. Wameiba kweli. Na wameshirikiana na majizi wengine hata wa kimataifa. Sasa ninawaomba ndugu zangu tushikamane. Tuachane utofauti wa dini, makabila, nini, sisi tupeleke Tanzania yetu. Tutafanikiwa. Tutafanikiwa, na mimi nataka niwaambie tutafanikiwa. Tutarudisha heshima ya Arusha. Tutarudisha heshima ya Watanzania. Tukitanguliza maslahi ya nchi yetu kwanza.